Mwisho ya Rigathi Gachagua kushika Itumbi mashati State House. Mr. Speaker, mimi nataka niambie hivi watu wa Mount Kenya, hii mchezo Ruto anacheza Mount Kenya ni kubwa sana yenye watu wa Mount Kenya hawezi ona saa hii. Hii mchezo ni ile mchezo Uhuru alicheza na Ruto 2027 kupata Sibath vote. When you mesikia, yeah, I don't care. Mr. Speaker, ukiangalia Uhuru Kenyatta na William Samoei Ruto, hii ndio biashara alichezea Raila Odinga. Na Uhuru akasema yangu kumi, yako kumi. Ruto akaingia. Saa hii wamekaa chini wakaona Wakenya ni wajinga. Ruto aweke watu Mount Kenya, ameweka Kindiki, Kingpin. Ndio huyo tena Itumbi aka hapo. Gachagua ndio huyo hapo. Yaani Mount Kenya Ruto amehakikisha iko katikati. Kimani Chungwa pia aka hapo. So ile kitu Ruto anafanya saa hii, ile kitu Ruto anafanya saa hii ni kuhakikisha Wakenya awa focus na zile vitu aliahidi Wakenya. Wa focus na Mount Kenya. In the first round Mount Kenya imekuwa na mgawanyiko. Tangu Kenya ipate independence hatujaiona. Hatujaiona Mount Kenya wamegawanyika. Na hii ni biashara ya William Samoei Ruto. Anataka Wakenya, Wakenya wasiangalie zile vitu Ruto alisema ati akiingia State House utakuwa unapiga simu free. Wewe unaenda tu kwa duka unachukua simu, unaweka namba ya mama yako ushago, unapiga. Wewe unakuja tu hapa Nairobi, unaingia ameweka wifi. Unaweka password, unaanza kutumia. Hizo vitu Ruto hajafanya. So hii vita ambayo ameweka Mount Kenya ni vita ya kupumbaza watu raia. Na ni vita ya kupumbaza pia watu wa Mount Kenya. Mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya, kuna wanaume hiyo Mount Kenya ambayo wanaweza kufanya kazi mzuri. Juzi nimekuwa hapa nikaongea yule former senator Paul Njoroge. Paul Njoroge, ukitaka kujua Paul Njoroge ni nani, uliza Paul Kadigap. Paul Njoroge alikuwa apiga risasi Paul Kadigap. Paul Kadigap anajua Njoroge mzuri. Huyu mwenye amekuwa gavana hapa upande wa Azimio. So mimi nasema hivi, Mr. Speaker, kwa mada Mount Kenya, na Kenya mzima inisikie, Kenya mzima inisikie, Ruto ni mjanja. Na Ruto ako very wise. Hata hii biashara Raila Odinga kwenda AU, Ruto anacheza na baba venye Uhuru alicheza na baba. Wanasema hapa kila wakati nikisema ati Uhuru alicheza na baba, wanasema ati mimi nadanganya. Mr. Speaker, for information, lazima hiyo ni sheria ya IBC. Mwenye ako chairman wa IBC, mwenye ako kura ikishahesabiwa, anachukua simu yake, anapigia president mwenye amekuwa kwa pala kumwambia ya kwamba fulani ndiye ameshinda, kuonyesha Chebukati alichukua simu akapigia Ruto, Uhuru Kenyatta, akamwambia Ruto ndiye ameshinda. Uhuru akamwambia continue. Inakuwa hivyo. Point of order, Mr. Speaker. I just need it's a question. Mimi sitasoma. Yoni shauri yako na speaker direct. Tafadhali tunahitaji Bwana Nuru aeleze kwa bayana na uwazi na undani, ni chini ya amri gani, ama ni chini ya mkataba gani, ama ni chini ya sheria gani, ama ni wapi amepata yale ujumbe ambaye anaeleza wanabunge hapa, kwa sababu hii itakuwa kupotosha wanabunge ya kwamba Uhuru ama sijui nani anapiga simu wapi kuelezana bayana ya kwamba huyu tayari ashashinda. Je, hii ni ujumbe kutoka wapi? Sheria gani? Kitabu gani? Atuambie saa hii matoke ya asante sana nitafika. Subiri, sijamaliza. Na kisha adhibitishe akitoa shuhuda inayotosha ya kwamba aliyekuwa chairman alimpigia Uhuru simu. Nitafika mimi kama Nuru Okanga
naongeanga na maloya wale wako international. Nani ya? Ni mchanganuzi wa siasa. Na ninaongea na mtu huyu mwanasheria ambaye mkisuhula nani yamekuuliza siku moja ndio naikuja hapo kumuelekeza. Ngoja nakuja hapo kumuelekeza kwa sababu yeye hajakabiliana na mambo ya sheria na mimi najua mambo ya sheria. Unauliza swali acha nikujibu. Acha nikujibu. Nitakupika. Si mara ya kwanza na si mara ya pili. Ukiingia katika sheria yetu ya Kenya, katiba yetu inatueleza waziwazi. Article gani? Umeniuliza swali. Umeniuliza swali. Mwana kuni kujibu lazima usikize. Umeuliza mwalimu swali na anakujibu. Kuna spika yetu ya Kenya. Tusidanganyane hapa. Kwa katiba endelea kwa katiba. IBC mwenye yako. Hapo kwa katiba. Chair commission mwenye yako. Akisha hesabu kura amesha jua ndio hii hapo kwa katiba bwana nani sawa hapo kwa katiba ndio hiyo hapo kwa katiba kwa hiyo pe Ndio hapo kwa katiba. Anachukua simu yake mwenyewe. Mr. Speaker. Kufahamika yule president ambaye hako kwa power. Kufahamika yule president ambaye hako kwa power. Fungua hiyo katiba. Kwamba mtu fulani ndiye ameshinda. Akijatoka kwa president, anapigia mwenye ameshinda kura. Anamwambia, wewe ndio umeshinda. Anapigia competitor wake. Anamwambia umeluzi. Umeluzi. Sawa, sawa. So yule number one anaanza kujiprepare. Sam kuja na hiyo information. Number one anaanza kujiprepare. There is stupid kwanza ni ya mpaka. Wacha kukulia nini. Kwaweza kutaki hilo na tusi watu sana. Mr. Speaker, I'm just rising on a point of information. The good man, Mr. Okanga, is bringing a dangerous allegation here without any substantiated evidence that the sitting president Rado received the first information from the chairman of IBC before the election is announced. I was just imagining if the sitting president is also vying and that the opponent is beating him. Is the same phone being made? Mr. Speaker, for the avoidance of doubt, there is a something called there is something which is being led by head of public service, the head of military, inspector general, and attorney general, the minister for interior. I think those five people, they are the one before election. Those are called, that's called transition committee. From one president to the other, Mr. Speaker. And if you win, you nominate two people in that committee for assistance of transition, Mr. Speaker. So, Mr. Okanga, the good man, Mr. Okanga, for insinuating that there is a call and there is a law that gives people or give the IBC chair, ask IBC chair to call the sitting president, is not true because he claimed that he could go katiba. So fortunately, I was carrying around the katiba and I wanted to know the exact article. But unfortunately, the good man is not sure of that article. And I'm also asking which law is it? Is it he claimed that Danson Omari
he has been walking around with Nelson Obiari. So Nelson Obiari should come to this Bunge to tell us where he has gotten that long and misleading our son, Mr. Okanga. So we are begging not to bring wrong information to this gentleman, and Nelson Obiari should apologize. Thank you, Mr. Speaker. Mimi naomba Danson Omari ukuje ufundishe watu hapa mambo ya law. Wakae wakijua law ni nini. Usiwe na masomo mingi na ujui law. Lazima ukuwe na masomo na ujue law inasema nini. Mr. Speaker, mimi wezi nitoa hapo. IBC anakuanga na power. Okay, Mr. Speaker, naongelea hii mambo ya babu na Lai. Ati mtu amechapisha ati babu babu Owino ako na kampuni yake. Na hiyo kampuni babu amejitransfaia 77 million only. Na huyo ni mtu anaitwa Alai. You know Alai is a broker. Alai na babu Wino ni kama maji ya taa, maji ya mafuta ya taa na maji. Alai kuna watu wameiba pesa kwa hii government. A lot of money watu wamebeba juzi. Huyu governor wa Machakos, huyu mama alishikwa na 600 million anaenda kubangi nje. Mbona hiyo Alai haku post? Wameshaona watu wa ODM, wameona babu Owino ako na future ya hii country. Akona? Don't be a stupid. Ya na kwaso ni kwa. Mr. Speaker, babu Owino ni kijana ambaye ako na future na injetu ya Kenya. So kuna makateni wamewekwa mahali kuharibia babu Owino. Na mimi kama Nuru Okanga personally, kwa sababu mimi ni mimi na nyinyi ni nyinyi. Mimi naambia Alai nikuwe kwa hii bunge. Ikuwe mara ya mwisho kutaja jina ya babu Owino kwa hiyo mdomo yako. Ukiripiti tena na kuoni kwa hii bunge, utajua mimi ni gunzu wa hii bunge. Mimi naongea kama mimi. Naambia Alai, wewe ni MCA, mimi sio MCA. Ukiongelea mambo ya babu Owino, I'm going to deal with you one on one according to me, Mr. Speaker. I'm passing message to Alai. Respect Mheshimiwa babu Owino. Number one, babu Owino is not your agent. Number two, babu Owino, you are not your client. You want to come back again? Mr. Babu Owino, ako na degree zaidi ya saba. Wewe hata mafia yako ijafika Ruai. Mafia Babu Owino tumekunywa maji ijakarani. Mafia yako ya Alai ijafika Ruai. Waja Raila aende AU, tuone mwenye atawashika mkono mpite. 2027 mapurungeke wote wenye Raila alishika mkono wanaenda nyumbani. Wale walikuwa wanadandia goti ya Raila Odinga wakina Alai, na kuna mwingine huyu comedian Jalango Alai nyumbani. Watukani kidogo kumbavu nyinyi.